Tusker Sam Timbe. Coach, tuanze kwa kuzungumzia mchezo huu wa leo ukilinganisha na mechi yenu iliyopita mlipofungwa na Madare, na hii baada ya kwenda sare na Vihiga. Vijana kidogo wapo ama bado? Bado hujafika, bado, but they will reach there, I know. Yani kufundisho sasa ndisema meanzo, see like radio na tune on, wanachukua munda.
lakini correction ya defense wanapewa kuchafanya, lakini bado tunatakiwa kuongeza kwa kufunga, turudie kwa form ile tulifunga mabao 1-1. Sasa tunarudia kwa defense tena, tunakosa kufunga sasa mechi mbili. Nilikuwa na coach, ulikaa pale kwenye kitu, ulikuwa unafikiri sana haswa kipindi cha pili, wakati Viga ilikuwa inaibana sana mlango wako, kisha ukafanya mabadiliko, akaja Hamati na Matthews Odongo, wakabadilisha angalau safu yako ile ya ushambulizi. Si ndio sasa kama unakuwa na bench sasa na wachezaji sasa au ndio wanaleta nini mabadiliko mazuri. Lakini kama unakosa hawa sasa, hata unachini namna gani watakuwa na press tu. Yani hao walikuwa confident dogo. Uliona sasa nani Odonga alienda mpira vizuri sana. Sasa bila Achema ku reduce that distance, alikuwa mbali. Sasa anashtuka tu ndio anakuenda, inakuwa late. Hapana, weza kufanikana. Inafanyikana kama tuko na kuelewana. Fulani aenda same hivi na mimi pia nifike kwa same fulani. Hiyo ndio ninakosekana. Ni mechi ambayo kwamba ilikuwa na vita pande zote, unaona, ilikuwa naona mpaka waamuzi na wachezaji. Kabla ya kipindi cha kwanza kumalizika, kuna jambo ulikuwa unamwambia referee, mwamuzi msaidizi sijui ni nini, baada kuzungumza na mchezaji wa Vihiga yule Mugabi, wakati mchezaji wao alikuwa amejeruhiwa. Hizo sasa panaweza sema kwa kamera, lakini kuamua ni referee. Yeye ndio ako na mpira. Sasa kama tunaendea tena tutakuwa na naingilia kazi hawa. Tunaombea yani hata hawa wanakuwa na pressure. Hao watu sasa sisi. Kwa hivyo kama alienda na correct mistakes hizo ni poa. Coach, kila laheri na tuonane mechi ijayo. Ni coach huyo Sam Timbe, mkufunzi wa timu ya Tusker, na kama alivyosema, heri nusu ya shari kuliko shari kamili, manake alipoteza bao moja kavu kwa Madhare, na leo hii amejitahidi angalau na akamega alama muhimu sana kwenye mchezo ambao umemalizika muda si mrefu uliopita. Sasa hivi naye mkufunzi wa timu ya Vihiga Edward Manoa. Coach, tuanze hivi, wewe kuponyoka na alama moja leo, unahisi namna vijana wako walicheza, umepoteza alama mbili au umepata alama moja? Baada ya mchezo, I think alama moja ni bora. Ukiangalia mali tuko, ingawa bado ninahisi kwamba refari ametudinai bao. Na hii imekuwa tendency mara ya kwanza. Sasa hii ni karibu mechi ya tatu ikiwa tunanyang'anywa bao kwa sababu ni offside. Na mimi nafikiria maybe marefari they are not motivated. Si ati wanaonea timu. Unajua referees pia na kama timu yangu ikikuwa demotivated hawezi kuwa na ile msukumo. So naweza kusema KPL, FKF wajaribu maybe kuiga ule mfano wa CAF vile wana treat referees, so that referees wetu among the best in the Africa wakuwe motivated, alafu wakuwa wanafanya maamuzi ambayo ni ya kisawasawa. Hata na hivyo basi wameamua, then tunasema afadhali leo point moja, lakini bado nahisi ile ilikuwa bao. Ni bao ambalo tumelizungumzia kipindi cha kwanza, hasa swali ile bao ambalo alifunga Andrew Murunga. Na kwa jumla vijana wako namna walivyocheza mchezo wa leo, tathmini yako ni ipi? Kipindi cha kwanza tulimiliki mchezo. Kipindi ya kwanza kwa sawa sawa, pata nafasi. Mchezo ulikuwa tunaumiliki vizuri sana. Na hapo ndio tungeweza kuua ule mchezo. Kipindi cha pili kidogo Tusker imekuja juu, na naweza kusema wamemiliki kiwango kikubwa cha mpira kipindi cha pili. So mchezo wetu leo umekuwa wa pande mbili. Kipindi cha kwanza sawa sawa tukamiliki. Kipindi cha pili kidogo kukakuwa na lapses ambazo zime open up Tusker wakakuja juu ya mchezo. Ndio nasema afadhali 0.1. Sawa coach, nakutakia safari njema kurudi kule Ingo.